Hii ni Tan Business Channel Online Television ikitangaza kutoka jijini Dar es Salaam, Tanzania. Karibu kwenye kipindi chetu cha Dira ya Ujasiriamali. Na kipindi cha leo tunaangalia kama mtaji wa milioni 2 unatosha kuanzisha biashara ya duka la vyakula. Nimekuwa napata maswali mengi kutoka kwa wadau wakitaka kufahamu kiasi cha mtaji wa biashara kwa biashara mbalimbali. Kuna mdau mmoja ameniuliza kama mtaji wa milioni 2 unatosha kuanzisha biashara ya vyakula. Kipindi cha leo cha Dira ya Ujasiriamali nitaeleza jinsi ya kutumia mtaji wa milioni 2 kuanzisha biashara ya duka la vyakula. Sasa unapotaka kufanya makisio ya mtaji wa kuanzisha biashara, huwa kuna vigezo vitatu ambavyo ndio vinatumika kufanya hayo makadirio. Sasa vigezo vyenyewe vitatu ni kama ifuatavyo. Kwanza ni gharama za kuanzisha biashara. Hizi gharama za kuanzisha biashara ni gharama zote ambazo unalipa wakati uko kwenye mipango ya kuanzisha biashara kabla biashara haijaanza. Kwa hiyo inabidi uangalie gharama zote ambazo unalipa wakati biashara bado haijaanza. Namba 2 ni gharama za kuendesha biashara. Gharama za kuendesha biashara ni zile gharama ambazo unalipa kuanzia pale sasa biashara inapoanza kusimama, yani unapoanza kufanya biashara. Kwa hiyo gharama zote zinazohusiana na biashara inapoendelea ndizo tunazoita ni gharama za kuendesha biashara. Namba 3 ni gharama za kununua vifaa vya biashara. Biashara inahitaji vifaa mbalimbali. Kama ni maduka, kutakuwa na makabati, kutakuwa na viti, kutakuwa na refrigerator na vitu mbalimbali, mafeni. Sasa hivi vifaa vyote kutegemea na aina ya biashara unayofanya ni sehemu moja hapo ambapo inabidi ufanye makadirio ya mtaji wake. Namba 4 na mwisho ni gharama za kununua vifaa ambavyo 4 ni gharama za kununua bidhaa ambazo utawauzia wateja. Sasa hapa ni swala la bidhaa, kama hivi vyakula ni vile vyakula utakavyowanunulia wateja, au huduma kama biashara yako inahusiana na kutoa huduma kwa wateja. Kwa hiyo haya ndio mambo 4 ambayo tunatumia wakati tunafanya makadirio ya mtaji wa biashara. Sasa kutokana na hivyo vigezo nilivyovitumia au nilivyokueleza vya mtaji wa biashara, kwa hiyo sasa inabidi nikutajie kimoja kimoja ni vitu gani ambavyo inatakiwa vitilie maanani wakati unafanya makadirio ya mtaji wa biashara. Kwanza ni swala la kusajili biashara BRELA. Ni muhimu unapoanzisha biashara uisajili. Usianzishe biashara ambayo ni bubu. Sasa kwenye kusajili kule BRELA unaweza ukasajili jina la biashara au unaweza ukasajili kampuni. Kwa hiyo ni uchaguzi uko kwako. Hii ni ya muhimu sana. Namba 2 ni swala la kupata leseni ya biashara. Inabidi upate leseni ya kufanya biashara. Usifanye biashara ambayo haina leseni. Hiyo inakuwa ni kosa kisheria. Namba 3 ni kutafuta mahali ambapo utafanya biashara. Kwa maana kuwa wengi tunazoea kusema neno frame au sehemu ambapo utafanya biashara. Kama ni duka, makao yako ya duka yatakapokuwa. Sasa pale inabidi ulipie kodi. Kwa hiyo ni gharama moja hapo ambayo utalipa wakati unafanya biashara. Namba 4 ni sehemu ambapo utakuwa unaweka bidhaa mle ndani ya frame yako, kwa sababu frame unapewa tu ni chumba. Sasa kule ndani itabidi utengeneze makabati, utengeneze zile zinaitwa frame za kuwekea bidhaa, viti na kadhalika. Kwa hiyo ni sehemu moja hapo ya gharama ambayo itabidi uilipe wakati unafanya biashara. 5 ni makasha ya kuweka vitu. Kwa sababu hii ni biashara ya vyakula, kutakuwa na makasha ya kuweka vitu kama mchele, kuweka maharage na vitu kama hivyo. Sasa hivi vitu vinahitaji gharama yake, inabidi uweke kwenye mtaji wako. 6 ni kwa kama ni duka, ina maana kutakuwa na mambo ya bili za umeme,
kuna bili nyingine labda inawezekana hata za maji, au kama saa nyingine wengine wanatumia mambo ya kompyuta, mambo ya simu. Hizi zote ni bili ambazo unalipia, nazo itabidi kuweka kwenye makisio yako ya mtaji. 7 ndio hii niosema ni gharama ya kununua bidhaa za vyakula ambazo utakawauzia wateja. 8, iwapo utaamua uwe na mfanyakazi atakaye kusaidia kuuza duka. Sasa anahitaji mshahara. Kwa hiyo hii itabidi uweke kwenye makisio yako. Na 9 ni gharama za usafiri. Kule utakapokuwa unanunua bidhaa au vyakula, kunahitaji usafiri kama hauna gari. Kwa hiyo itabidi ukodi vigari. Sasa hiyo nayo ni kitu ambacho inabidi ukitilie maanani. Kwa sasa haya ni mambo 9 ambayo inabidi uyatilie maanani sasa wakati unafanya makisio yako ya mtaji kwa ajili ya biashara ya vyakula. Sasa tunarudi kwenye swali letu la mwanzo ambapo tunasema kama milioni 2 zinatosha kuanzisha biashara ya duka la vyakula. Sasa nimejaribu kufanya makadirio kwa kutumia vigezo nilivyokueleza, na nimekuonyesha kama unavyoona, nimekuwekea hapo ili uweze kuona. Na mimi kwa makadirio yangu ya hapa na pale nimepata gharama ya shilingi milioni 1,980,000. Kwa hiyo ni kama hizo milioni 2. Kwa kifupi, kuna uwezekano mkubwa ukiamua kama una milioni 2 wa kuanzisha duka la vyakula na ukafikia ndoto yako ya kuanzisha hilo duka. Kwa hiyo milioni 2 zinaweza kutosha kuanzisha biashara ya duka la vyakula. Naona tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Dira ya Ujasiriamali, na leo nilikuwa naangalia au naelezea kama mtaji wa shilingi milioni 2 unatosha kuanzisha biashara ya duka la vyakula. Asante na karibu tena.